السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Msaidie sana. Anasema mafundisho ya kutoa shukurani aliyotupatia Mtume sallallahu alaihi wasallam na mfano wake aliousimamisha nimeendelea kueleza kwenye hutuba zilizopita. Katika zama hizi mtumishi wake mkweli, namna alivyoelewa kiwango chake cha juu na namna alivyoeleza katika nyakati mbalimbali, mimi nitaeleza sehemu yake katika hutuba ya leo. Vivyo hivyo amali zake zikoje na nyumbani, namna alivyokuwa akiwasihi watoto na alikuwa na matumaini gani kutoka kwa Muhammadia katika zama hizi. Mambo hayo ni mwongozo kwetu. Hat Masihi Maud alayhi wassalam akieleza hikima na umuhimu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema zake, anasema kwamba mtu anapofikia daraja ya juu huwa anapata kibri, ilhali katika muda huo anaweza kufanya mambo mengi yaliyo mema na kuwanufaisha wanadamu. Mungu anasema katika Qur'ani tukufu, la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Kama mkishukuru bila shaka nitawazidishieni, na kama mkikufuru jueni hakika adhabu yangu ni kali sana. yaani mtu akifanyiwa hisani na Mwenyezi Mungu anapaswa kumshukuru Mungu na awatendee wanadamu kwa wema, na asipofanya hivyo na kinyume chake akianza kuwadhulumu watu, hapo Mungu ananyang'anya neema zake kutoka kwake na kumpatia adhabu. Sehemu moja Masihi Maud anasema kwamba kitu kikubwa kabisa ni kumshukuru Allah aliyetujalia uhai, siha, afya na amani, na akatuwezesha mbinu za kusambaza dini. Na kwa hakika jambo la kweli ni hili kuwa tukitaka kuhesabu neema hizi za Mungu, kamwe hatuwezi kuzihesabu neema na hisani zake na kutoa shukurani. Kisha sehemu moja anasema Waislamu wanapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amewajalia dini ambayo imetakasika na kila aina ya doa na dosari na ufisadi wa kila namna kwenye elimu na katika amali. Mtu akiona kwa kutafakari atapata kujua kwamba kwa kweli Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki sifa zote njema, na mtu yeyote au kiumbe chochote hastahiki sifa zile. Mtu akiona bila kujali maslahi yake binafsi, basi itafunguka kwake kwa uwazi kwamba mtu yeyote ambaye anastahiki kusifiwa anaweza kuwa na haki yake,
sababu ni kwamba katika zama fulani ambapo hakukuwa na dhati yeyote wala habari yake yeye awe muumba wake, au kwa sababu hii kwamba katika zama ambapo hakukuwa na dhati yeyote wala haikujulikana kwamba kwa ajili ya dhati na uhai na uhifadhi wa siha na maisha kuna mbinu gani zilizo muhimu, yeye awe amezileta sababu zile, au kwenye zama ambapo masaiba mengi yangeweza kumfikia huyu awe amefanya rehema juu yake na kumlinda katika masaiba hayo, au kwa kupata sifa kwamba asipoteze ujira wa mtu mwenye kufanya juhudi na atimize haki zake kikamilifu. japo kizwahiri kutimiza haki ya mwenye kufanya juhudi ni kumlipa ujira, lakini mtu huyo anaweza kuwa mhisani vile vile ambaye atimize haki kikamilifu. hayo ni mambo na vitu mbalimbali kwamba vitu hivi visipatikane na kisha yeye awasaidie ndipo anaweza kusifiwa. alisema kwamba hizi ni sifa zenye daraja juu zinazoweza kumfanya mtu kustahiki kusifiwa. sasa muone kwa kutafakari kwamba kwa hakika mwenyezi mungu ndiye anastahiki sifa hizi zote njema. mambo matatu manne niliyoeleza, alisema mungu ndiye mwenye haki yake ambaye ana sifa hizi zote kikamilifu, na sifa hizi hazipatikani kwa mtu yeyote mwingine wala dhati ambaye anaweza kuwa na sifa hizi. kisha akituhimiza kumshukuru allah juu ya upatikanaji wa silsila ahmadia na kuhuika kwa islam, hatmasihe maud anasema, eni wenye busara, msione ajabu kwamba mwenyezi mungu katika wakati wa haja na katika siku hizi za giza totoro ameteremsha nuru ya mbinguni na kumtuma mtu mmoja duniani kwa kumteua kwa masilahi ya watu wote na kwa shabaha ya kuishindisha islam na kueneza nuru ya yule aliye mbora wa viumbe vyote, na kwa kuwatilia nguvu waislamu na pia kwa ajili ya kutakasa hali yao ya ndani. ajabu ingekuwa kama mungu aliye mlinzi wa dini ya kiislam ambaye aliahidi kwamba daima nitakuwa mwangalizi wa mafundisho ya qurani na sita ya acha yazofike tena kufifia na kupoteza nuru yake, kwa kuona giza hili na ufisadi wa ndani na nje angekaa kimya wala asingekumbuka ahadi yake ambayo alikwisha eleza kwa kusisitiza katika neno lake tukufu. neema aliyoshusha mungu imetokana na ahadi ya mungu wala haina jambo la kustajabika. ajabu ingekuwa katika wakati ambapo mungu asingetimiza ahadi hii na silsila ya maporomoko katika islam ingeendelea kutokea. kisha anasema kwamba nasema tena kwamba kama ingekuwa jambo la ajabu basi lilikuwa ni hili kwamba bishara hii iliyo wazi kabisa ya mtume ingebatilika, ambamo ilinenwa kwamba mwanzoni mwa kila karne mungu ataendelea kumwinua mtu ambaye ataijadidisha dini yake. basi jambo la ajabu bali ni la kutoa shukurani mara elfu kwa elfu, na ni wakati wa kuongeza imani na yakini. na sisi tuaona kwamba hadi ujio wa masihe maut kwenye kila karne kwenye kaumu mbalimbali mujadidini waliendelea kuja, na mwenyezi mungu alimtuma akimfanya kuwa mujadid kwa miaka 1000 ya mwisho, akimpatia daraja ya masihi na mahdi. anasema kwamba tunatoa shukurani elfu kwa elfu, na ni wakati wa kuongeza imani na yakini kwamba mungu kwa fadhili na ukarimu wake ametimiza ahadi yake na hakuahirisha hata kwa dakika moja kutimiza bishara ya mtume wake. na si tu kwamba ametimiza bishara hiyo, bali amefungua mlango wa maelfu ya bishara na miujiza kwa siku zijazo. kwa juu ya masihi maut mwenyezi mungu alitimiza bishara nyingi nyingine. anasema kama waaminio basi shukuruni na fanyeni sujda za shukurani, kwamba zama ambazo mababu zenu walifariki wakizisubiri na roho nyingi ziliaga dunia zikiwa na shauku ya kuzipata, nini mmezipata?
waislamu wa zamani waliendelea kusubiri ujio wa masihi maud maulamaa wakaendelea kumsubiri lakini hawakumpata alisema nyini ni wenye bahati njema kwamba mmepata zama zile sasa mumshukuru allah sasa kuzithamini au kutozithamini na kufaidika nazo na kutofaidika nazo ni hiari yenu mimi siwezi kujizuia kueleza kwamba mimi ndimi niliyetumwa katika wakati hasa kwa kuwarekebisha wanadamu ili kuimarisha upya dini mioyoni laiti wapinzani wake na waislamu wasiomkubali waelewe jambo hili na wakimshukuru mwenyezi mungu wamkubali aliyetumwa na allah taala na wajiimarishe katika mkufu wa umoja ili masaibu wanayoendelea kuyapitia siku hizi waweze kuepukana nayo hatmasihi maud akihutubia mtafutaji moja wa haki alisema kwamba mshukuru mungu kwamba yeye kwa wakati hasa amekutia moyo na ameanzisha silsila hii hivyo inabidi kwamba fadhili ambayo umejaaliwa usiipoteze na uione kwa jicho la heshima na msaada na nusura uliojaaliwa uithamini kwa yakini kumbukeni kwamba bila msaada wa mwenyezi mungu mtu yeyote hawezi kueleza jambo lolote kwa ukweli na kwa nguvu yote hawezi kupata hoja bila msaada wa mungu msaada wa mungu ukiwa juu ya mtu anaweza kupata hoja na dalili na yeye hajaaliwi mbinu ya kueleza na hii inakuwa ni fadhili makhsus ya mungu kwamba wenye nguvu ya wema kwa kupitia nguvu hii wanamtambua mtu huyo ambaye anaongea kwa roho ya mungu hii ni fadhili ya allah kwamba mtu anayetumwa na mungu watu wanamtumbua na hii ni hisani kubwa ya allah juu yenu ambaye amewajaalieni nguvu hii na amewajaalieni jicho la kutambua alisema kwamba kama unatafuta haki basi umshukuru mungu mungu amewapatieni akili wapo wengi ambao wanajiona kuwa wakubwa lakini hawana akili wanaendelea kuzidi katika upinzani tu alisema nini mumshukuru mungu ambaye amewajalini akili kama asingewafanyeni fadhili na hisani basi nini pia mungekuwa kama wale ambao ni nyuma ya mapazia na wananitukana hivyo walionikubali ni wenye bahati njema na kitu ambacho kimewavutieni ni fadhili ya allah ametoa mfano wa mia abdul haq alisema kwamba kama mungu asingemsaidia kivipi angeweza kutoka nje kutoka mahala penye starehe ametoa mfano wa mia abdul haq muradi wake ulikuwa ni munshi abdul haq alikuwa mkazi wa kusur alikuwa mwanafunzi wa ba katika zama zile japo alikuwa muislamu lakini miaka mitatu kabla alipoeleza alikuwa ameingia katika ukristo na kisha baada ya kusoma jarida alhakam na baadhi ya maandiko ya masihi maud alimwindikia barua ya masihi maud kwamba yeye anataka kuona ukweli wa islam katika rangi ya kimatendo alisema kwamba mimi sikuona uislamu hivyo nataka kuona uislamu kwa matendo hapo masihi maud akamwindikia kwamba yeye aje kuishi kadian kwa miezi miwili hivyo ye akanuia kuja kadian akaja jambo hili ni la mwaka 1901 alipofika huko na kisha aliishi kwake haswa kwenye hali hii kwamba watu wengi walikuja kwake wenye kumsihi alifika kule aliponuia kuja baadhi ya watu wakamsihi kwamba usiende kadian na wakamzuia kwenda kadian mmoja akamtukana ilhali kutukana ni kumekatazwa katika dini yao na pia ni kinyume cha ustaarabu na utamaduni lakini pamoja na haya yote fadhili ya mungu ikashinda na fadhili ya mungu ikamleta kule hakupata sababu ya kutenda maovu wakati ule alikuwa hakuoa alisema kwamba saa nyingine kwa sababu ya kuoa maswala yanatokea kama angekuwa na mke angepata majaribio lakini mungu akamsalimisha kwa kila namna
fadhili ya mungu ni mustahdas haiwi mustahdas yani inakuwa sio kwamba imezaliwa upya. Hii ni fadhili ya mungu na mtu ambaye mungu anafanya hisani juu yake anamwokoa kutoka kila upande. Msifikiri kwamba sisi ni waislamu, islam ni neema kubwa sana hivi muithamini na mumshukuru mungu. ndani kuna falsafa ambayo mtu hawezi kupata kwa ulimi. mtu akisema mimi ni muislamu hawezi kukamilika mpaka afuate mafundisho yake kwa matendo. akitoa shukurani kwa wale wenye ikhlasi kwa silsila ahmadia na wenye kuipenda anasema kwamba sehemu hii siwezi kujizuia kudhihirisha jambo hili na kumshukuru mwenyezi mungu kwamba fadhili ya mungu haikuniacha peke yangu na mwenyezi mungu ameanzisha silsila hii na kisha amenijalia watu ambao wananipenda na mimi sikuchuma hii kwa juhudi yangu bali mwenyezi mungu kwa hisani yake makhsus amenijalia roho hizi zilizojaa ukweli na ikhilasi. watu wenye ikhilasi waliokuja katika ahmadia akiwasifu anasema kwamba roho hizi zilizojaa ikhilasi mungu amenijalia. kwanza kabisa mimi nakuta jaziba moyoni mwangu ya kueleza kuhusu ndugu yangu wa kiroho ambaye jina lake ni nureddin na mimi ninaona huduma zake za kidini ambazo anaendelea kujitolea kwa mali yake. naona kwa jicho la ajabu kwamba laiti mimi pia ningeweza kutoa huduma hizi. anafanya mengi kwa ajili ya islam lakini anasema kwamba mimi natamani kwa kuona huduma za mola nuruddin kwamba laiti mimi pia ningeweza kutoa huduma hizi na jaziba iliyojaa moyoni mwake ya kuisaidia dini. ninapofikiri mimi ninaona namna mungu anavyowavutia waja wake kwake. huyu kwa kutumia mali yake na nguvu zake zote muda wote amesimama kidete na imara katika kumtii mungu na mtume wake. anaeleza kuhusu khalifa awal na mimi ninasema kwa dhana nzuri na pia nina elimu sahihi kwamba huyu anaweza kujitolea katika njia yangu mali uhai na heshima na kama ningempatia ruksa huyu angetoa kila kitu kwenye njia hii. angetimiza haki ya kuishi hapa vile vile yani angekuja kuishi pamoja nami kwa siku zote. aliposema habari hii jambo hili ni la mwaka 1890 alipoandika kitabu chake cha fathe islam yani ushindi wa islam aliandika ndani yake. baadaye maulana hakim nuruddin saheb aliacha kila kitu na akaja kuishi kwake na alikuja na aliishi pamoja naye chini ya sifa ya kirahman ya mwenyezi mungu akikumbuka hisani zake za kimwili na kiroho. atmasihi maud anasema sifa zote njema zinamhusu tu dhati ya mungu mweza ambaye akiumba roho na miili yote bila kutumia mchoro wowote wa awali na kwa amri na hukumu yake alionyesha mfano azimu wa kudra yake na akiwafundisha manabii wote bila mwalimu yeyote akadhihirisha nishani ya fadhili zake za zamani yani manabii aliyowatuma mwenyezi mungu akawafunza kutoka kwake na akawalea na akawateremshia amri zake. alisema subhanallah mwingi wa rehma na mwenye kutuneemesha. ni ufafanuzi kwamba mwenyezi mungu ambaye japo hatukuwa na haki yoyote juu yake lakini alirekebisha kazi zetu zote sisi wadhaifu
kwa ajili ya uhai wetu wa kimwili akavifanya jua na mwezi, mawingu na upepo kufanya kazi, na kwa ajili ya msaada wetu wa kiroho akateremsha vitabu kama taurati, injili, kurani na vingine. E mungu wangu, anafanya maombi, e mungu wangu, na kushukuru mara elfu kwamba umetuonyesha njia ya kukutambua wewe, na ukiteremsha vitabu vyako vitakatifu ukatusalimisha na makosa ya kifikra na kiakili. Na salamu na rehma zimfikie hat sayid rasul muhammad mustafa sallallahu alaihi wasallam, na ziwafikie ahali na maswahaba zake, ambaye kwa kumpitia yeye mwenyezi mungu akatembeza ulimwengu mzima juu ya njia iliyonyoka, mlezi na mwenye kunufaisha, ambaye aliwaleta watu waliosahau njia kwenye njia iliyonyoka, mhisani na mwenye kufanya hisani huyo, ambaye aliwaachisha watu kutoka mabalaa ya masanamu na ushirikina, nuru huyo na mwenye kunawiri, ambaye alisambaza mwanga wa tauhidi duniani, tabibu huyo wa zama, ambaye alisimamisha mioyo juu ya ukweli iliyokuwa imepotea, karimu huyo mwenye nishani na mujiza, ambaye aliwanywesha wafu maji ya uhai, yani waliokuwa wafu wa kiroho, mwenye huruma na mkarimu, ambaye alivumilia ghamu ya umati wake. Umma ulikuwa umepotea, kwa ajili ya umati akamtuma masihi maud. Shujaa huyo na mjasiri alituokoa kutoka mdomo wa mauti. Mwenyezi mungu alimtuma mtume sallam kwanza ili kurekebisha dunia, kisha akamtuma mtumishi wake mkweli. Anasema kwamba kuhusu mtume, anasema kwamba shujaa huyo aliyetuokoa kutoka mauti, mtu huyo mpole na mkarimu, ambaye aliinamisha kichwa katika utu wake. Mtume saa salam akajipoteza katika vumbi, mwenye kupenda tauhidi na bahari ya maarifa, ambaye akapenda jalali ya mungu, naye akaachana na miungu yote. muujiza huyo wa kudra ya rahman, ambaye japo alikuwa ummi, yani asiweza kusoma na kuandika, akawashinda wote katika elimu ya haki, na akawazihirishia watu wa kaumu zote makosa yao. Hiyo ni kumsifu mtume saa salam. kwanza ametoa mfano kutoka taurati na injili, kaumu ambao walipata njia sahihi kwa kupitia taurati na injili, lakini kisha dunia ilipoharibika, mungu akamtuma mtume sallallahu alaihi wasallam aliyewaunganisha watu na mungu. kisha hatmasihi maud anasema kwamba ewe mungu wangu, mimi siwezi kutoa shukurani juu ya hisani zako. wewe ni mwingi wa rehma na mwingi wa ukarimu, na umenifanya hisani zisizohesabika. nisamehe mazambi yangu ili nisiangamie. utie mapenzi halisi moyoni mwangu ili nipate uhai, na unisitiri na unifanye nitende matendo ambayo yakuridhishe wewe. mimi naomba uhifadhi wako, kwamba ghadhabu yako ishuke juu yangu, unirehemu na uniokoe kutoka mabalaa ya dunia na akhira, kwani kila fadhili na ukarimu u mkononi mwako. amin summa amin. kisha masihi maud anaandika kwamba mimi namshukuru mwenyezi mungu mara elfu na elfu, ambaye ametujalia dini ambayo ni njia moja ya kumtambua mwenyezi mungu, ambayo mfano wake hauwezi kupatikana katika zama yote. na maelfu ya salamu zimfikie nabii huyu maasum, ambaye kwa kupitia yeye tuliingia katika dini hii tukufu, na maelfu ya rehma ziwafikie maswahaba zake, ambao kwa damu yao walimwagilia bustani hiyo. kisha alisema katika sehemu nyingine kwamba wale wa kweli kwenye mtazamo wake na wameendelea kupata mateso kutoka mikono na ulimi wa watu wa jahili. wale ambao ni wakweli katika mtazamo wa mungu, ya jicho la mungu, na wanafuata dini kweli kweli, na ni wenye kuonyesha unyofu kwa mungu, wameendelea kupata mateso kutoka ulimi na mikono ya majahilia, kama ambavyo ahmadia wanaendelea kuvumilia mateso hivyo. hii ndio suna ya mungu tangu zamani. hivyo kama sisi tunapata mateso kutoka watu, basi yatupasa kumshukuru mungu na kufurahi kwamba sisi tumepata hadhi, kwamba
tunastahiki kuuziwa kwenye njia yake. Kama tunapata mauzi kwenye njia ya allah, basi hii ni bahati yetu njema na tunapaswa kufurahi na kumshukuru mungu, kwani katika njia ya allah wanaovumilia mateso ni wale ambao mungu anawapenda. hivyo kupata mauzi ni bahati yetu njema. Lakini sisi tunapoona upande wa pili kwamba baadhi ya maadui wa dini hawaishi juu ya kutuuzi tu sisi, bali wanawatia watu wengine kwenye fitina. katika hali kama hiyo sisi tunaona kwamba ni wajibu kwetu kwamba sisi tuwaokoe watu hawa kutoka fitina yao, yaani tuwaelezee uhakika na tuwaambie kuhusu makosa yao. maana ya kuwaokoa kutoka fitina sio hii kwamba sisi pia tuanze kutumia ulimi kama wao wanavyotumia na tuanze kutumia maneno machafu, bali tukiwa kwenye mduara wa mafundisho ya kiislamu yatupasa kuwajibu maswali yao na shutuma zao, na kila mwenye kufanya mahubiri anapaswa kukumbuka jambo hili. saa nyingine wanaofanya mahubiri wanaanza kutumia maneno magumu na makali, na vitu hivi vinawapa wapinzani nafasi ya kusema kwamba nini mna hulka mbaya. hulka zetu zinapaswa kuwa tukufu sana na juu sana, tueleze uhakika, lakini tukiwa katika mduara wa hulka hatupaswi kutumia maneno makali na machafu kama wao wanavyotumia. masihi moja anasema kwamba ajizi huyu hawezi kumshukuru mungu juu ya hisani zake, kwamba katika muda huu wa ukafiri, muda ambapo maulamaa walisema kwamba lasta mumina, wewe si muumini, hii ni nidaa kutoka kwa mungu kwamba kul inni umirtu wa ana awalu muminin, sema mimi nimekuja nikiwa maamur na mimi ni muumini wa kwanza. upande moja maulamaa wanasema kwamba kwa kutumia njia zote mumzalilishe mtu huyo, na upande wa pili napata ufunuo kwamba yatarabasuna alaika dawaira alaihim dairatussao, wale wanaosubiri majanga yatokee juu yako watashikwa na majanga haya, natija hii itatokea inshallah. na upande moja wanafanya juhudi kwamba wamzalilishe mtu huyo, na upande wa pili mungu anatoa ahadi kwamba inni muhinun man arada ihanataka allahu ajruka allahu yutika jalalaka, wanaotamani madhila yako mimi nitawazalilisha, mungu ni malipo yako na mungu atakujalia jalali yako. na upande moja maulamaa wanaandika fatwa juu ya fatwa kwamba mtu atakaye mfuata huyu atakuwa kafiri, na upande wa pili mwenyezi mungu anaendelea kushusha ufunuo wake mara kwa mara kwamba kul in kuntum tuhibuna llaha fattabiuni yuhibbukumullah, sema kwamba kama mnampenda mungu basi munitii mimi, mungu atawapendeni. mwenyezi mungu alikuwa amemwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika utumishi wake mwenyezi mungu alimwambia mtumishi wake mkweli, kwani yeye ni mtumishi mkweli wa mtume sallallahu alaihi wasallam na ashiki, na kumkubali yeye ni kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam kikamilifu, kwani yeye ni mtumishi mkweli na mtifu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. ilmuradi watu hawa mashekh hawa wanaendelea kupigana vita na mwenyezi mungu. sasa muone kwamba nani anapata ushindi. kwa fadhili ya allah maendeleo ya jamaat polepole namna jumuiya inayoendelea kuzidi ni jibu la kutosha kwa watu hawa. kama watu hawa wawe na jicho la kuona na haya, hata masihi moja anasema kwamba sehemu hii siwezi kujizuia kumshukuru mungu namna ambavyo mwenyezi mungu katika kumsaidia mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia wahi alieleza kuhusu makafiri, na akasema kwamba nabii wangu ana daraja tukufu katika hulka njema, nini hamna nguvu ya kuleta aibu na madoa kuhusu maisha yake ya miaka 40 japo ameishi kwenu kwa miaka 40, na nini hamna nguvu ya kuleta madoa na aibu kuhusu familia yake iliyo tukufu na iliyotakasika. nini hamna nguvu ya kuleta aibu
sasa mutafakari kwamba mtu ambaye anatokana na familia tukufu na familia wema na amepitisha maisha miaka 40 kati yenu yanatoa ushahidi kwamba kutunga uongo si kazi yake. Sasa pamoja na sifa hizi yeye anaonyesha nishani za kimbingu na misaada ya mungu inashuka kwenye shughuli zake na ameleta mafundisho na kinyume cha mafundisho yake itikadi zenu zimejaa uchafu na najisi na ushirikina. Sasa mna mashaka gani juu ya ukweli wa nabii huyu? Kisha baada ya kutoa majibu ya maadui hawa wa islam kwamba mtume saa salam ni mtume mkweli aliyetoka kutoka kwa mungu na alifanya mpango wa kuiunganisha dunia na mungu, kisha anasema kuhusu dhati yake kwamba kwa njia hiyo hiyo mwenyezi mungu ameeleza uongo wa maadui zangu, kwani mimi pia ni mtumishi mkweli wa mtume saa salam na mungu ameniahidi. Hivyo ameeleza kumbukumbu kutoka barahini ahmadia kwamba kuna ufunuo na miaka 20 imepita juu ya kupigwa chapa ufunuo huo kwamba walakad labistu fikum umara min qablihi afala taqilun, yani uwaambie maadui na wapinzani hawa kwamba mimi nimeishi kwenu kwa miaka 40 na nini mmeendelea kuniona kwamba kazi yangu si kazi ya kutunga uongo na uzushi na mungu amenisalimisha kutoka maisha najisi. Sasa mtu kama huyo ambaye ameendelea kuepukana na uzushi na njama na uongo wa kila aina na hakutunga uongo juu ya watu wa mungu, kivipi inawezekana kwamba huyu afanye kinyume cha tabia yake ya zamani na sasa aanze kumtungia mungu uongo? Nimekusha eleza vipengele vya sera yake na imeelezwa wazi kwamba watu walikuwa wakimsifu sana, kwamba hata maadui zake kwamba hakuwahi kusema uongo. Hayo ni mambo ya kutoa shukurani. Yeye ameeleza namna ya kumshukuru mwenyezi mungu na pia ameeleza hisia zake za kutoa shukurani juu ya wasaidizi wake na wale waliomsaidia. Kisha pamoja na hayo akieleza umuhimu wa kuzalisha hisia za kutoa shukrani kwa watoto, anasema na alikuwa na njia gani ya kuishi nyumbani. Riwaya moja inapatikana hata masihi maud safari moja aliwasimulia watoto kisa kimoja. hata musleh maud aliandikisha kwa ajili ya gazeti la Al-Hakam. Kisa hiki ni kuhusu kipara na kipofu. Malaika wa mungu akaja kwa kipara na akamuuliza unatamani kitu gani? Kipara akasema kwamba nipate nywele kichwani, nipate mali na utajiri. Hivyo malaika akapapasa mkono juu ya kichwa cha kipara na kwa kudra ya mungu nywele akazipata na pia akapata mali na utajiri. Kisha malaika akaja kwa kipofu na akamuuliza kwamba anatamani nini? Kipofu akasema nipate macho ili nisipate shida, nipate hela na utajiri ili nisipate haja ya kuwaomba watu. Malaika akapapasa mkono juu ya macho yake akapata kuona na akapata mali. Malaika huyo kwa amri ya mungu alikuja ili kuwajaribu kipara na kipofu katika sura ya omba. Akaenda kumwomba kipara. Kipara akamkaripia kwa ukali na akasema kwamba ondoka, wapo wengi waomba kama wewe. Malaika akapapasa mkono juu ya kichwa chake na huyu akawa kipara tena na akapoteza mali yake yote na akapata shida tena. Kisha malaika huyo akaenda kwa kipofu katika sura ya omba ambaye alikuwa amepata utajiri na akamwomba msaada. Kipofu akasema mungu amenipatia mali yake na hii ni mali ya mungu, wewe chukua tu. Na hapo mungu akamjalia kipofu mali zaidi. Anasema kwamba ni watoto wapendwa, nini pia mukumbuke kwamba mumshukuru mungu juu ya neema za mwenyezi mungu na muzithamini na msimkaripie omba. Kutoa sadaka ni jambo zuri na mnapaswa kumpatia omba. Mungu anafurahi na anawaongezeni katika neema. Ni hadithi ndefu inayoeleza habari za watu watatu, lakini ameeleza kwa ajili ya watoto na aliwasimulia nyumbani. Mwezi wa Ramadhan
namna ulivyoingia katika msimu wa baridi alieleza hisia zake za shukurani. Mirza bashir ahmad saheb anaandika kwamba maulwi sher ali saheb alinieleza kwamba safari moja kama masihi maud alikuwa anasema kwamba hii pia ni fadhili ya mungu kwamba yeye amenituma katika zama ambapo mwezi wa ramazan unaingia katika msimu wa baridi na kufunga saumu hakuniletii shida ya kimwili na sisi tunaweza kufanya kazi kwa urahisi katika ramazan. Alikuwa anasema kwamba katika zama zile ramazan iliingia mwezi wa desemba. Anasema kwamba mimi naeleza kwamba mimi nimeona kalenda ya zama ile na ninafikiri Mirza Bashir Saheb anaeleza habari hii kwamba mimi nimeona kalenda ya zama ile hata masihi maud alidai madai ya umasihi mwaka 1891 na mwaka huo mwezi wa ramazan ulianza aprili 11. Yani huu ulikuwa ni mwanzo wa kuingia kwa ramazan katika msimu wa baridi. Hivyo mwaka ujao 92 mwezi wa ramazan ulianza machi 31, mwaka 93 ulianza machi 20 na kila mwaka mwezi ramazan ukaendelea kuingia katika msimu wa baridi. Na 1908 msimu alipofariki dunia mwaka ule mwezi wa ramazan ulianza oktoba mosi. kwa njia hii zama ya masihi maud ilipita katika hali hii kwamba mwezi wa ramazan uliendelea kuingia katika msimu wa baridi na hii ilikuwa ni fadhili ya mungu ambayo ilipatikana chini ya kudra yake na masihi maud akaichukulia kama hisani ya mungu na pia akamshukuru mwenyezi mungu na akaeleza hisia za kutoa shukurani. hat masihi maud alaihissalatu wassalam alikuwa akimshukuru mwenyezi mungu juu ya jambo hili ya kwamba kwa sababu ya kazi ya mtu fulani wanadamu wanapata faida. hivyo akieleza mema zinazowahusu wanadamu hat musleh maud kuhusiana na tiba ya hakim molnuddin saheb anaeleza kwamba tiba na kuwatibu watu ni jambo zuri sana. hata masihi maud alikuwa anaiona kwa jicho la heshima. safari moja ilitajwa kuhusu mole saheb nyumbani. huzur kwa kutaja jina lake aliendelea kusema alhamdulillah alhamdulillah kwa muda mrefu na alisema kwamba maulvi saheb yani hakim nuruddin saheb pia ni neema moja katika neema za mungu. kwa kumpitia yeye watu maskini wanapata matibabu. watu maskini walikuwa wanapata matibabu lakini masihi maud alikuwa anamshukuru mungu kwamba yeye anawatumikia wanadamu. huu ulikuwa ni uchungu wake kwa wanadamu kwamba alikuwa anamshukuru huyu ambaye alikuwa anamaondolea wanadamu mateso na shida na pia alikuwa anamshukuru mwenyezi mungu. inshallah mengine nitaeleza siku za usoni. wakati huu ningependa kuwazungumzia marehemu wachache na baada ya swala nitasalisha jeneza yao ghaibu. marehemu wa kwanza ni hafidh shehbaz ahmad saheb mbashiri wa jumuiya nchini Ivory Coast. julai 18 kwa sababu ya kupata mshtuko wa moyo alifariki dunia akiwa na umri miaka 31. inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. kwa fadhili ya allah alikuwa musi ameacha mke na binti moja. 2008 alihifadhi kurani tukufu. 2019 alihitimisha jamia ahmadia na kisha akapata diploma katika lugha ya kifaransa kutoka chuo cha namal. kisha akapata digri ya ma katika lugha ya kifaransa. kisha akapelekwa Ivory Coast. marehemu alikuwa mkarimu sana, mtu wa watu, mwenye tabia njema na mwenye kujitolea kwa ukhalifa na kutimiza na kutekeleza wajibu wake. alikuwa mtu mwema sana, mbashiri, mwenye ikhilasi. tangu muda alikuwa anasimamia darsa za Qur'an tukufu katika lugha ya Kiurdu na lugha ya Kiajemi. sifa kubwa walioandika wamesema kwamba ilikuwa ni subira.
hakuwa mzigo kwa wengine. Alikuwa na shauku ya kufanya mahubiri. Saa nyingine alikuwa anawaita watu nyumbani kwake. Alikuwa na uhusiano mzuri na watu wa serikali na alikuwa anatafuta njia mbalimbali za kuwalea wanajumuia, na alikuwa mtu wa watu. Alisimamia ujenzi katika mkoa wake na jimbo lake, na alijenga misikiti. Mke wake Sabika Sahiba anasema kwamba marehemu alikuwa mume mwema na baba mzuri na mbashiri mwenye kuwajibika. Alikuwa anasema jambo moja kwamba ufanye dua kwa ajili yangu kwamba Mungu anijalie kufanya kazi kubwa kwa ajili ya jamaati. Nataka kufanya kazi kwa ajili ya jamaati. Alikuwa na uchungu mkubwa sana. Alikuwa na thamini mali za jamaati. Alikuwa mvumilivu sana. Akipata shida yoyote alikuwa hazihirishi athari juu ya uso wake. Alikuwa hana hasira muda wote. Alikuwa kitabasamu. alikuwa naongea kwa upole. Numan Qadir Saheb ni mbashiri, anasema kwamba marehemu alikuwa mtu mwema sana mwenye busara. Kila tulipomwomba ushauri kuhusu masuala ya jamaati alikuwa anatoa ushauri mzuri, na kizwahiri swala tuliloona kuwa gumu lilikuwa linatatulika. Mungu alikuwa amemjaalia kipaji hicho kwenye ujana wake. Ihtishamul Haq Mbashiri anaandika kwamba alikuwa na uhusiano imara na waalimu na pia pamoja na majirani zake na wanajumuia wa kawaida, na watu walikuwa wanaeleza habari hizi. Alikuwa anawasaidia wengine katika shida na matatizo. Rafet Basam Saheb anasema kwamba marehemu alikuwa anafahamu wajibu wake. Kila alipokabidhiwa kazi fulani alikuwa anatimiza kazi ile kama ni ibada. Alikuwa mtu mwenye kuzingatia wakati, na alikuwa mtu mwema sana na mwenye ikhilasi. Sifa nyingine ilikuwa ndio hii kwamba daima alikuwa na tafakari na kutafuta njia mpya mpya kwa ajili ya malezi ya jamaat, na alikuwa na wasiwasi kuhusu malezi ya vijana, watoto na wakubwa. Jambo hili ni muhimu ambalo mbashiri anapaswa kuwa nalo. Marehemu sifa yake nyingine ilikuwa ndio hii kwamba alikuwa na ikhilasi na alikuwa anajitolea na kutoa huduma kwa kujituma. Alikuwa haoneshi kwa watu. Hakuwa na tamaa ya kupata umaarufu. Alitamani kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Sehemu yote alipopelekwa akaendelea kufanya kazi ya dini. Alikuwa anawafundisha watoto Qurani tukufu pamoja na talafuz sahihi, na alikuwa anawafundisha kusomesha kwa upendo. Watoto wengi ni wanafunzi wake ambao wanamkumbuka. Marehemu anayefuata ni Ilingana Mumini Saheb. Alikuwa mkazi wa Burkina Faso. Alikuwa Zaim Ansarullah. Alikuwa anafanya kazi katika mashamba yake katika mwezi wa Julai, na wagaidi wakamshatua risasi na wakamfanya kuwa shahidi. Alikuwa amefanya bayat mwaka 1989. Wadud Saheb Mbashiri anaandika kwamba marehemu shahidi alikuwa na upendo mzito na ukhalifa na jamaat. Alikuwa mtu mwenye ikhilasi. Alikuwa anapenda Qur'an tukufu na misikiti, na alikuwa na jaziba ya kufanya ibada, utii wa ukhalifa na kutoa huduma katika jamaati. Pia Abdullah Jingani Saheb mwalimu anaeleza kwamba marehemu alikuwa mtu shujaa, mjasiri, mcha Mungu, mwenye kufanya ibada, mwenye bashasha na mwenye utii kwa ukhalifa. Alikuwa mtumishi mwema sana. Alikuwa anafika misikitini mapema na alikuwa anasoma Qurani tukufu. Mwalim Saheb anaeleza zaidi kwamba wakati wa alfajiri nikipita mbele ya nyumba yake nilikuwa nasikia sauti ya usomaji wa Qurani kutoka nyumba yake. Abdurrahman Saheb ni rais wa mkoa
anasema kwamba kila nilipomwambia, japo alikuwa mkubwa wa kiumri, lakini alikuwa anakuja kufanya wakaremal na alikuwa anakuja na kuwaleta watoto vile vile. Alikuwa anashiriki kwenye kila jalsa na ijtimaa, hata kama siha yake ilikuwa si nzuri, lakini hata hivyo alikuwa anashiriki katika vipindi vya jamaati. Amin Baloch saheb anasema kwamba mimi pia nimefanya kazi katika maeneo yake. Alikuwa mtu mwenye kutoa michango kwa wakati. Na mheshimiwa balbo saheb ni mwalimu wa jamaati yake. Anasema kwamba siku moja kabla ya kifo chake aliwasiliana nami kuhusu mchango wake na alieleza wasiwasi zake kuhusu mchango wake. Alikuwa na jaziba ya kuitumikia jamaati. Watu wengi wameniandikia sifa zake hizi. Ameacha wajane wawili na 13 watoto. Mungu amghufirie na amrehemu. Marehemu anayefuata ni mheshimiwa Yahya Somare saheb, mkazi wa Mali. Siku za nyuma alifariki dunia katika umri wa miaka 62. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu pia ni shahid nchini Mali kwa sababu ya ugaidi. Hali si nzuri. Yahya Somare saheb alikuwa amepangiwa katika jeshi la Gao region. Alikuwa jeshini. Julai 4 anasema msimu haukuwa mzuri, kulikuwa na upepo mkali. Yeye alimwambia afisa wake kwamba mimi niende kuwajulia hali wanajeshi wenzangu. Alipotoka nje, magaidi waliokuwepo huko wao wakamshambulia. Katika muda huo magaidi wakamshambulia, na katika ushambulizi huo Yahya saheb akafariki dunia. Na imeandikwa kwamba Septemba 22 siku ya uhuru wa Mali ilikuwa apate maendeleo katika nyazifa zake, na walikuwa wameamua kumpatia tuzo, na pia ilikuwa apangiwe katika mji mkubwa, lakini yeye alifariki dunia na akapata cheo cha shahada. Ndugu yake Faudi Somare anasema kwamba Yahya Somare alishiriki katika mkutano wa mwaka 2022 na siku za jalsa aliendelea kumwona picha ya Masihi Maud na akapata hisia za ajabu na akahisi utulivu wa ajabu kabisa. Na pia alisikiliza hutuba za jalsa, na pia baada ya kusoma kitabu cha hikma ya mafundisho ya Kiislam yakini yake iliongezeka, haswa kuhusu jihadi. Aliposoma mtazamo wa jumuiya alipata athari njema sana, na yeye kwa sababu ya baraka za jalsa salana mwaka ule alifanya baiati na akaingia katika jumuiya. Mke wake anasema kwamba mume wangu alikuwa mume mwema na baba mwema kwa watoto, na alikuwa mwenye kujali mahitaji yetu katika kila muda kwenye mushkil. Alikuwa anatusaidia. Wazazi wake wanasema kwamba alikuwa anatupenda na kutuheshimu sana. Alikuwa anatupigia simu na kutujulia hali. Alikuwa anajali mahitaji yetu na kufanya juhudi ya kutuondolea shida zetu. Alikuwa kijana mtifu. Mbashiri mkuu wa Mali anaandika kwamba marehemu alikuwa kijana mwenye bashasha na ni mtu wa watu. Alikuwa mwenye kuswali kwa wakati na mwenye kuwajali watu wenye haja, na alikuwa mtu mwema kwa watu wote, na alikuwa mtu mwenye ikhilasi na mwema sana. Japo alikuwa mwanajumuiya mpya, lakini marehemu alikuwa na uhusiano imara na Masihi Maud na jumuiya na makhalifa watukufu, na alikuwa na uhusiano wenye upendo. Baba yake hakuwa Ahmadia, lakini baada ya tukio la shahada ya mwanaye aliona namna jumuiya ilivyoonyesha mfano,
na namna jumuiya ilivyosimamia mambo yote. Kwa kuona huruma hii alipata athari sana. Alikuwa anafanya tahkiki kuhusu jamaati. Anasema sasa ukweli wa jamaat umekuwa bayana juu yangu na imeamua kufanya baiati. vivyo hivyo marehemu anayefuata ni mheshimiwa sirajullah qurashi saheb. alikuwa naib afisa jalsa salana rabwa. siku za nyuma akiwa na umri wa miaka 86 alifariki dunia. kwa fadhili ya allah alikuwa musi. katika familia yake jumuiya ilipatikana kwa kumpitia babu yake mia kutubuddin saheb sahaba wa masihi maut. alikuwa ameona ndoto kwamba masihi maut amekusha fika tayari. alienda kadian na akafanya baiat juu ya mkono wa masihi maut. bibi yake pia alikuwa sahaba. mwenyezi mungu akamjalia babu yake watoto wawili, Quraishi Fazlak saheb na Quraishi Abdul Ghani saheb. na vijana hawa wawili walikuwa wenye kujitolea sana. japo walikuwa na biashara yao, lakini muda wote walikuwa tayari kuitumikia dini na walitoa mchango mkubwa katika kustawisha Rabwa, haswa pale walipoanza juhudi ya kutafuta maji. wakati ule kazi ya kuchimba visima ilikuwa ni juu yao. babu yake upande wa mama mwalimu Usman saheb alikuwa sahaba. siku hizi marehemu alikuwa natoa huduma kama naib nazir, naib afisa jalsa salana. huduma ya kijamaati alikuwa ameanza miaka michache kabla. takriban miaka 15-20 iliyopita alianza kutoa huduma za kijamaati, na kabla yake aliendelea kutoa huduma katika chuo mbalimbali katika idara ya elimu. alifundisha katika ta college Rabwa vile vile. Qasim Saheb anasema kwamba kwa sababu ya kifo cha Sirajullah Qurashi watumishi wote wa afisa jalsa salana dafsa jalsa salana wanahisi kana kwamba mtu wao mkubwa amewatoka. alipokabidhiwa kazi fulani alikuwa anatekeleza kwa wajibu mkubwa. ameacha kwenye familia vijana wawili na mabinti wawili. mwana mmoja Kamrullah Quraishi ni mbashiri wa jamaat, anatoa huduma katika idara ya historia. mwenyezi mungu amghfiri na amrehemu. marehemu anayefuata ni mheshimiwa Lawal Tayyib saheb, mwalimu wa jumuiya Nigeria. alifariki dunia siku za nyuma akiwa na umri miaka 30. innallahi wa inna ilaihi rajiun. kwa fadhili ya allah alikuwa musi. katika siku za jalsa salana wakati wa kurusha matangazo kwenye matayarisho yake alikuwa anafanya kazi. alianguka kutoka ngazi akapata majeraha makali, hakuweza kunusurika. alikuwa amepata pigo kwenye mgongo wake. ameacha katika familia wazazi, mke na binti moja mwenye umri miezi 11. 2018 alihitimisha jamia kutoka Nigeria na kisha alianza kuitumikia jamaat kama mwalimu. alikuwa mwalimu mzuri sana mwenye ikhlasi. akipewa kazi kutoka jamaati alikuwa anatekeleza kwa kujituma na kwa juhudi na kwa ikhlasi na kwa juhudi na kwa weledi. wazazi wake wanasema kwamba alikuwa anawasaidia wazazi na alikuwa mwenye kuwatumikia wazazi. japo alikuwa na uchumi wa wastani, lakini alifanya juhudi ya kutimiza mahitajio ya wazazi wao. mke wake anasema kwamba pamoja na kutimiza wajibu wa kijamaati alikuwa mtu mwenye kufuata maagizo ya ukhalifa wa kiahmadia, na kwa sababu ya khulqa zake na uzuri wake alikuwa anawavutia wanajumuia na waislamu na wasiko waislamu. ni mwalimu Munawar saheb. yeye pia anaeleza sifa zake kwamba marehemu alikuwa mtu mwema sana. alikuwa na subira na uvumilivu. alikuwa anawatia wengine moyo.
tangu zama ya wanafunzi wake alikuwa na shauku ya kuitumikia jamaati. Alipopata pigo na majeraha na alikuwa na shida na uchungu na maumivu, alikuwa anauliza kuhusu masuala ya kijamaati na malezi ya wanajumuiya. Mwenyezi Mungu amghofirie na amrehemu. Marehemu anayefuata ni mheshimiwa retired master Ghafoor Ahmed Saheb, mkazi wa Canada. Amewahi kuwa mwenyekiti wa jamaat katika Sangla Hill. siku za nyuma alifariki dunia. inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. alikuwa mtu mwenye kuswali sala tano, kuswali tahajudi, mtu wa watu na mwenye kuupenda ukhalifa na mwenye kutii nizamu ya jamaati. alikuwa akiwatimizia watu mahitajio yao na kuwasaidia kwa siri. alikuwa akishiriki katika michango ya jamaat na mipango mingine. alikuwa akisikiliza hutuba bila kukosa na kuwasihi wengine kusikiliza. alikuwa akiwaheshimu watumishi wa jamaati na wakfine zindagi. katika familia ameacha mke na mabinti watatu na vijana watano, na pia ana wajukuu wingi. mwana wake mmoja Naim Iqbal Saheb ni amir na mbashiri mkuu wa Fiji ambaye hakuweza kushiriki katika mazishi ya baba yake, na Mwenyezi Mungu amjalie subira na uvumilivu na amghofirie marehemu na amrehemu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.